لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ويقول أيضا وأما بنعمة ربك فحدث. بعد أن نشكر الله سبحانه وتعالى مع الثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أوصيكم ونفسي بتقوى الله. بعد يقول شكر من يزيد سبحانه وتعالى نقول تجنزي الصفة من يزيد مستحق وصفة نقصلي أمتوبة صلى الله عليه وسلم نوصي وإسلام فمجد نفسيه كنت من يزنه حقيقة وإن يفاول نوال ورشاء من يزنه ويزنه سبحانه وتعالى أمسيما كتك القرآن تكتفه كنسيقلي أمتوبة محمد نعم زكي akimwambia kwani sikulikufungulia kifua chako alam nashrah laka sadra wa wada'na anka wizra tukakuondoshea mzigo ambao ulikuwa umekulemea alladhi anqadha dhahrak ambao ulikuwa umelemea mgongo wako warafa'na laka dhikra na tukainua utajo wako fa inna ma'al usri yusra hakika si jengine pamoja na uzito pana wepesi inna ma'al usri yusra hakika pamoja na uzito pana wepesi fa idha faragta pindi ukimaliza yale majukumu ya faradhi fansab elekea katika mengine mazuri kuyafanya wa ila rabbika na kwa mola wako farghab rejea uwe na hamu nayo. Mungu akatwambia tena wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ama kwa neema ya mola wako izungumzie, yani onyesha shukurani kwa neema aliyokupa mola wako. Kwa sura hii tuliyosoma pamoja na aya ya mwisho iliyoko katika sura Dhuha, ndiyo mada yetu ya leo inayosema faraha yako ni neema au msiba kwako. Faraha yako ni neema
au msiba wako. Kwa nini tumelizungumza hili? Kwa sababu ni kitu ambacho faraka, kitu kizuri sana na ni kitu hatari sana. Faraka, hiyo faraka ulionayo ni neema kubwa kwa kweli na ni hatari kubwa kwa kweli. Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume Muhammad, fa idha faragta, pindi ukimaliza kutekeleza faradhi zako, fansab, jiweke katika jengine, simama mahali pa sawasawa, wa ila rabbika, na kwa Mola wako, farghab, kuwa na hamu ya kurejea. Angalia, umemaliza majukumu yako, utasema ana faraja, niko faraja, sasa shamaliza majukumu yako. Sasa hapa ndipo penye hatari, ndipo utakuja ili uielewe hii maudhui tuliyoitaja kuwa ni neema au ni msiba kwako, katika neno la Mtume wakati aliposema neema mbili maghurun fihima, kuhadaika na kuhasirika katika neema hizo mbili. Kathirun minan nas, wengi katika watu. Zipi hizo neema mbili? Asihatu, neema ya kwanza afya. Wengi huja wakahadaika, hakuna anayetambua neema ya afya zaidi kuliko ugonjwa. Hakuna ambaye anayetambua zaidi neema ya afya kuliko mgonjwa. Yule mgonjwa aliye katika maradhi ndiyo huikumbuka zaidi neema ya afya. Muulize mzee yoyote hivi sasa, au umuombe akimbie, mwambie nataka ukimbie hapa mpaka hapo light. Mzee yoyote, kitu cha kwanza atakumbuka ubarobaro wake, atakwambia walichezea. Ni kwamba sina sasa hii neema, lakini nilipokuwa nayo hata light, hata mpaka nikoni nilikuwa naweza kukimbia. So neema ya ujana na afya imempotea, na yule mgonjwa aliyemchanganya huikumbuka sana neema ya nini, ya afya. Sasa tunapokuwa tunayo, wengi wetu huhadaika na neema ile. Kama kijana anakukwambia bado wakati huko utatumia, una mkataba gani wewe na Mola wako kwamba utafika kipindi fulani? Asiha ya kwanza. Ya pili, walfaraha, na faraha. Wengi uhadaika wanapoipata faraha, akaona ni wakati wa kufumba. Lakini faraha ni kitu cha thamani. Waulizeni wasomi wengi, tena hasa wa kidini, waeleze vitabu vingi vilivyotungwa. Watawaambia vingi vilivyotungwa katika wanavyoni wategemewa, utakuta walipopata faraha hawa wanavyoni kama mfano wa kufungwa jela. Kuna vitabu chungu nzima vimeandikwa jela, sababu wamefungiwa, hawana cha kuwashughulisha, kengine wakaweza kufanya maskara kama haya.
as-sihhatu wal farah. Sasa ikiwa hizi neema mbili sisi za tuhada twahasirika nazo, tuchungeni sana tuiangalie hii moja ya faraha. Mtume amekwambia mahali pengine, idhanibu khamsa kabla khamsa, patiliza matano kabla hayajakufika matano. Kwa sababu ambalo hutolipatiliza litakuja na baada yake majuto ya kufuata. Shababak, ujana wako, patiliza ujana wako kabla hawika, kabla ya uzee wako. Utumie vyema ujana wako, ndiyo utakuja kupata thamani yake zaidi uzeeni wako. Hili halina shaka. Na ukiutumia vibaya zaidi ujana wako, na ndipo utakuja kuumia zaidi uzeeni wako. Hili lijue tu, hili kulijue. Ukiutumia vyema utakuja kukunufaisha katika uzee, na ukiutumia vibaya utakuja kukudhuru katika uzee. Na kumbuka tulipokuwa tusoma hili, ni swali ambalo halipendezi kuzungumza mbele ya watu, lakini washuleta tulipokuwa klasi, ikawa ni katika masala ya kulinda uume wake mtu. Na kumbuka mwalimu wetu kwa jina akiitwa Al-Adhami akasema, hawa wanaofanya masturbation kwa kuwa ati ni ujana unawapelekea mpaka ambao wana kipuli, basi haya watakuja wajutia wakati wakioa na wakienda uzeeni, nguvu zitakuwa zimepotea kwa haraka. Waulizeni wenye ujuzi wa matibabu, hawa wanaofanya vitendo hivi mwisho wake wanamalizikia nini? Mpaka watakuja kukosesha haki wake zao nini? Haki zao. Hilo ni moja tu katika kutumia ubaya ujana. Asijaribu mtu ha ujana wako kabla ya uzee wako. Vile vile wasihatak, patiliza afya yako kabla sakari, kabla ya ugonjwa wako. Tumetangulia kueleza kwa sababu ile fursa uliokuwa nayo na nguvu uliokuwa nazo waweza kufanya mambo wakati wa afya yako. Ukija uzee, ukija ugonjwa hutoweza. Lakini ikiwa ulikuwa watumia zile nguvu zako na afya yako wakati unapokuwa mgonjwa kidini na kwa mipangilio ya Mwenyezi Mungu, huna nafasi ya kulifanya lile. Lakini kuja walipata wako na wewe ni mgonjwa mfano, lakini ilikuwa ni mazoea wako kipindi kile una afya yako unatekeleza lile jambo. Ndiyo pale Mtume akawaambia masahaba wake, inna min Madina nasu, hakika ndani ya Madina kuna watu wako Madina, lakini roho zao ziko pamoja na sisi. Shara kukum, wameshirikiana na ninyi katika tawabu. Awaambia jeshi anaotembea nao katika jangwa, wakiingia vichaka na mabonde, tunaambia hamjaingia katika kichaka wala katika bonde wala wapi na wapi sukuwa na nini, na wao wameshirikiana na nini. Lakini hakasahumul udhu, lakini udhu ndio umewafunga. Kwa hivyo wameshirikiana na nini? Kwa kuwa wao hamu yao ni hilo kulilo nalo nini. Kama wako na hamu sokulio, basi na dawa
thawabu unazipata na wao pia wanashirikiana na nini. Ikiwa wewe ujana wako na afya yako ni mtu wa sala ya jamaa kila siku, waje kusali kwa jamaa, siku unapokuwa mgonjwa ukaikosa jamaa, wewe wapata natija na sababu za jamaa kuwa kilichokufunga udhu na hamu unayo wakati ulipesikia sala ya jamaa inakiliwa. Kwa hivyo wasihi adaka kabla safarika, na afya yako kabla ya ugonjwa wako, wakinaka na nafasi yako na utajiri wako kabla fakrika, kabla hujafakarika. Patiliza wakati unacho, patiliza wakati unao nafasi ya kufanya lile jambo, kabla hujaikosa nafasi, kabla hujafukarika, toa, usingojee. Itakuja wakati huo umefukarika, lakini hukutumia kupati kitu wewe. Lakini hiyo ulipowatumia katika njia za mema, na imekuja kipindi kwa hitajika kutolewa, na wewe huna hamu unayo, Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu zote. Wamina kabla fakrika, wa faragak, na faragha yako kabla shughulika, kabla hujashughulika, kabla hujashughulishwa, wakati unayo fursa itumie, kabla halijakuja jambo likakutatiza kufanya lile jambo la kheri. Wakati ukiwa wewe ni mtu wa kutumia faragha yako, unaposhughulishwa na jambo na lile jambo lingine limekuja unahitajika kufanya, hukupata nafasi walimwa. Mwisho wa hayatak, na maisha yako kabla mauti, kabla ya mauti yako, ndio unaona wazi ya kuwa yule ambaye hakutumia wakati wake vyema, inapokuja huwa ni kipindi cha sakaratul maut, asema nini? Rabbi, laula akhartani ila ajalin qariba, lau utanirejesha mimi japokuwa muda mchache. Ona thamani ya wakati, thamani ya faragha, aomba faragha ndogo tu, fa asaddaqa wa akun bisalihin, aomba na wambao utakuwa katika adhabu baada washakukosaudoka duniani, kesho pia watailia faragha waliopoteza duniani. Rabbi rji'un bia mola, kesho iko wapi fursa? Umepoteza, ulibeba nafasi. Kwa hivyo patiliza wa hayataka kabla mautika, na uhai wako kabla ya kifo chako. Sasa faragha, wazazi, watoto, sote tuna faragha, na hususa ikiwa tuzungumzia faragha ama kwa watoto kwa ujumla, lakini napenda pia iwe ni hasa kwa vijana na wanafunzi. Wasichezee faragha zao, kama wakati tulionao hivi sasa, watu wako katika likizo, lazima majumba na misikiti iwe na mipangilio na barnamash, angalau wawe na mambo manne yamepangwa katika misikiti na katika majumba. Wawe na jaribia nne, aljaribia turuhiya alimaniya, ya kwanza iwe ni upande wa kiroho na imani. Majumba yaweke barnamash hii, misikiti iweke barnamash hii, watoto wawe watakuwa na barnamiji ya kiimani ndani ya majumba yao, ya kiroho ndani ya majumba yao, na hata katika misikiti ndiyo aula zaidi.
kwamba kujua vipi watajua mujtamai wao, vipi watajua familia zao, vipi watajua majukumu yao kwa familia zao. Kule vile vile aljanibul badani, kuwa na janibul badani barnamiji ileko, wasiwe watoto watalala, ukiwezekana washirikishe katika mazoezi fulani. Lazima kweli wasiache na faragha tu hivyo hivyo. Kisha vile vile kwe na aljanibul aqli, iwe ya kufunza akili zao, wasiache hivi hivi. Lazima wapewe mafunzo, kuwe na nyumba yana barnami ya kusoma Qur'ani, mfano asubuhi kuanzia saa fulani mpaka saa fulani, ikiwa katika asubuhi basi kwenye magharibi au ni alasiri, kuwe na vitu kama hivi. Waeleze watoto pia, wafundishe namna ya kwenda kutangamana na jamii zao. Twalalamika kila siku, watoto siku hizi hawana adabu, hawajafundishwa mkubwa wako ni yupi na mdogo wako ni yupi, mkubwa wako mfanye vipi, mdogo wako mfanye vipi. Waishiwa tu utafikiri ni wale kuku wanaolelewa, wanaambiwa wako katika upande wa free range. Funguliwa kijumba usubuhi, hao watoto watakadona dona mpaka kifika jioni, huyo akaingia akafungiwa. Sio, hakuna maisha kama haya. Wakuze kiakili na kimujtama watoto vile vile. Basi ikiwa hali ni kama hiyo, fala budda an nastaghilla alwaqta, hapana budi tupatilize wakati katika hizi faraha, uweze watoto hao kufikishwa sehemu mpya mpya. Wao walikuwa wakenda mashule tu, basi waweze kufikishwa sehemu ambazo wakitembea watageni kitu katika akili zao, katika mafunzo. Kama huko kufundishwa namna ya kutembelea wagonjwa, hata kama ni hospitali, wewe baba uweze kwenda naye. Haya, jukumu langu kama kijana, ukimtembelea mgonjwa au mtu Muislamu unamtembelea mgonjwa, lako ni lipi? Ni kumwombea dua, ukae muda mchache, au tayari umempa kitu muhimu katika maisha yake. Au kutembea katika mashamba kwenda kujua baadhi ya matunda, kwenda kujua njia za ukulima na mengineyo. Haya ni mambo yanatakikana yawepe katika akili za watoto ambao walikuwa wanakwenda shule tu huku wanaye. Sasa fursa ni yako kuitumie. Vile vile aljakisha kupatikane vile vile almahari jadida, mafunzo mapya mapya. Sio kwamba watoto wamekuwa nyumbani kwa likizo ya miezi miwili, basi wawe muakwalun, wameachiliwa tu, waangaliliwe vijikozi vidogo vidogo ambazo zinachukua muda mfupi, washughulishwe wale watoto. Isiwe wewe mtoto asharudi uko nyumbani useme itafunguliwa nini tena, unataka wapumzike. Yaani wewe huna jukumu, jukumu la mwalimu peke yake, jukumu la shule. Haendi hivyo mambo. Na vile vile lazima uwe na al-amal at-tatawwu'i, wewe umfunze mtoto wako kufanya kwa kujitolea. Wafundishe haya, wafunze namna ya kujitolea, ili tupate mujtama baadaye uliokuwa nzuri. Tabu iliyotushukia ya ufisadi ni nini? Tabu iliyotushukia ya ufisadi ni kwamba hatukufunza jamii zetu na watoto wetu kujitolea. Sasa alimukae afikiria kupata tu kivyo vyote, ni kwa kunyakua, ni kwa kuua, ni kwa kivipi, bora na kati. Lakini la yengekuwa mambo ni haya, kila tukipata likizo tutumia mbinu hizi,
basi tungekuwa na mujtama wa hali ya juu kabisa. Hili angalia ni maajabu. Ishaq bin Rahawayh siku moja amekaa na wanafunzi wake, min baini haulai tulab al-Imam al-Bukhari, Muhammad bin Ismail al-Bukhari, amekaa na wanafunzi wake, akasema tamanaitu, asema mwalimu ampele wanafunzi, tamanaitu, mimi nimetamani kabisa, awaambia nani? Wanafunzi wake, lau anna ahada, lau angekuwa mmoja miongoni wenu, jamaa lana kitaban, alitukusanyia sisi kitabu, yani ameandika akatukusanyia kitabu amekichunga, fi sahihi min sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhusu maneno sahihi yatokayo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam al-Bukhari wa huwa fi 16 min umrihi, Imam Bukhari naye yuko katika miaka mingapi? 16 umri wake, asema fa waqa'a dhalika fi qalbi, neno lile alilolizungumza mwalimu wetu likachuka katika moyo wangu. Kuanzia hapo akakaa chini na kufikiria, akaanza kuzikusanya hadithi ndiyo leo tunayo Sahih al-Bukhari. Ni tatawwa binafsihi, alifundishwa na mwalimu wake kujitolea, akajitolea kuzikusanya hadithi. Zunguka ulimwengu mzima, utapata kitabu gani cha hadithi kilichokuwa kushinda Bukhari? Kwa hivyo tuwafunze watoto namna ya kujitolea. Kisha tusisahau, kuna la muhimu kabisa katika maisha yetu na katika majumba yetu, tuwe nayo, tuwe na barnama juu Qur'ani. Ya Qur'ani lazima iwepo, japokuwa ni peji moja. Tuhakikishe itasoma ndani ya nyumba. Nahnu kal muslimin, sisi kama Waislamu. Usione haya kukaa na mtoto wako mdogo kusoma Qur'ani. Asome na wewe usome, hakuna neno. Hata akikurekebisha kushinda kwako, si maneno yako, ya Mwenyezi Mungu. Na amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu, wa rattilil Qur'ana tartila, usitoke kuna adabu wewe ni mshoe. Ulitoa makosa. Ni ya Mungu, baba, lakini maneno si yako. Hivyo mambo yenyewe. Kisha watoto wafundishe thamani, pamoja na sisi wenyewe tujifundishe thamani ya wakati, thamani ya wakati. Ndipo Ibn Mas'ud katika maneno yake mazito aliwahi kusema, maana ni mtu sijawahi juta, maana bintu sijawahi juta ala shay'in, kujutia jambo ndadami katika kujuta kwangu, ala yaumi, kwa siku tabaruku fihi shamsu, siku hiyo ambayo jua lake litakutwa, likishakutwa yankusu min ajali, siku hiyo ambayo itakuwa tayari ishapunguza nini kipindi cha maisha yangu, wala yazidu fihi amali, na ikawa siku hiyo haikuzidisha amali kwangu. Ipite siku nzima kujakaa kuleta adhkari, imepita siku nzima kujakaa kumbana sana, imepita siku nzima leo pengine hujaswali hata swala moja ya jamaa. Sijawahi juta katika maisha yangu kuliko kujutia siku iliyokutwa jua lake, ambayo siku yenyewe imepunguza umri wangu na haikuzidisha amali yangu. Maneno ya Ibn Mas'ud. Ndipo vile vile Amir bin Sharabi
siku moja naye akawa anapita mahali. Fawajada nasa yal'abun, akapata watu wacheza. Faqala lahum, akawaambia wao, lima tal'abun, amadha taf'alun, wafanya nini? Qalu, wakamjibu wakimwambia, nal'ab, tunacheza. Qalu, kasema Amr ibn Shu'aib, walima tal'abun, kwa nini mwacheza hivi? Qalu, wakasema faraqna, tumemaliza. Wakichukulia neno gani? Fa idha farakta fasa faraqna, tunamaliza, tuna faraka sasa. Kama vile na tushamaliza bana, tupige gumzo hapa tu, shamaliza bana, tupoteze wakati. Faraqna, tumemaliza. Akawaambia Amir bin Shu'aib, ma bihadha umirtu, si hivi mlivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Innama, hakika si jingine. Qala ta'ala, amesema aliyetukuka, fa idha faraghta fansab, ukimaliza angalia jingine ambalo si lazima lakini ni nzuri. Na ni message naipeleka kwa wanafunzi pengine walomaliza form 4 au class 8. Usije ukasema kuwa nishamaliza class 8 basi. Usije ukasema ninamaliza form 4 basi. Hapo hujafika katika faraka. Kozi zimejaa. Tafuta huu umma wa kumwegea, huu umma wa kuitakia. Mjinga mingi tulionao kwa watoto wetu. Mtu hapo ameshamaliza form 4 na kauli yake mara nyingine kwambia kuanguka mtihani sio kuanguka maisha. Yes, sio kuanguka maisha, lakini ili maisha yaendelee yawe mazuri, tafuta mafunzo. Kwa ila faraka fansa, hatusemi moja kwa moja aliyefeli kwamba basi maisha yao kuisha hayajaisha, lakini vyema kwanza kufanya vizuri, hukupata kwa huku, fanya kwa upande mwingine. Huyu bwana akawaambia neno hili, na ndipo Mtume akatwambia kuhusu faraha, wa anna umrihi, mwanadamu akaulizwa kuhusu umri wake, fima afnahu, kaumaliziaje hiyo faraka uliyopata? Umepata faraka kuanzia asubuhi mpaka mchana, umepata faraka ya wiki, umepata likizo ya mwezi, miezi miwili, umeifanyaje? Sio kwamba haihesabiwi tena, Mwenyezi Mungu inahesabiwa. Utaulizwa wa an umrihi fima afna. Ndipo bwana mmoja katika wanavyoni naye Jamaluddin Al-Qasimi asema, kwanza asema Hasan al-Basri, asema ya mwana Adam, ewe mwana Adam, innaka ayyamun, hakika wewe ni masiku, innaka ayyamun, hakika wewe ni masiku, kullama dhahaba yawm, siku yoyote ikiondoka siku, basi jua dhahaba ba'duka, imeondoka sehemu katika wewe, umri wako ushaondoka sehemu. Kwa hivyo kaa ukijua umeondoa sehemu katika umri wako. Je, ile sehemu iliyoondoka katika umri wako imeondoka na nini? Imekwenda na nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwisho kwa kumalizia, Jamaluddin Al-Qasimi naye safari moja alipita mahali katika mkahawa, watu wa kumabawa na stori nyingi na wandi mwingi, akipita kwenda katika shughuli zake, ile shughuli aliyoiendea ilichukua masaa matatu. Falamma rajaa, aliporudi, wajadahu fi nafsi al-makan,
aliwapata wale watu wako pale pale mahali bado wanaendelea na michezo yao katika mgahawa pale. Akasimama akawaangalia kisha akasema, laita haula yabiuna alwaqt, natamani hawa wangeliuza ule wakati kuhusiana, yaani ile nafasi walionao wanaichezea, natamani wangeliuza wakati kuhusiana. Wewe mpaka mtu anaposema ni kwamba yeye majukumu ni mengi, hana nafasi kulingana na wakati, na ni kwa msemo wa Kiarabu unasema alwajibu akthar min alwaqt, majukumu ni mengi kuliko wakati. Hivi yatakikana jamani, tupatilizeni wakati wetu, tuhakikisheni hii likizo tumeitumia sisi wazee, wameitumia watoto wetu, bila kusharaka bainana wa baina auladina fala nastafidu nahnu wala hum, pasina kushirikiana sisi na hawa watoto basi hatutofaidika sisi wala wao. Waldabibu yakfihi lishara, na mwenye akili ishara ya kutosha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-Azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.